Mke wangu, najua tumeongea mambo mengi sana na ulikuwa na mengi sana ya kunieleza, na nadhani huu ni muda ambao mimi napaswa niende kazini mke wangu nikatafute. Kwa hiyo tutaonana baadaye mke wangu. Na usisahau kama mimi nakupenda sana. Hivyo ninavyokuwa nimetoka hapa nikaenda kazini, kuwa makini mke wangu, tunze. Sitaki chochote kitokee kwa sababu nakupenda sana mke wangu. Basi sawa mume wangu, hamna shida. Nakutakia tu kazi njema, uende salama. Na pia na wewe makini mume wangu, kwa sababu mimi nakupenda sana. Na pia baadaye kidogo nitamfuata mdogo wangu stendi, kwa sababu anatoka kijijini leo. Tunaenda kumpokea baadaye. Ukirudi ukakuta mgeni usije ukashangaa. Nadhani hilo swali nilikwambia usiku, ila kulingana na mambo mengi unaweza kukuta umesahau mume wangu. Si kweli mke wangu bwana, nilitaka kusahau kama uliniambia swala la shemeji kabisa. Nadhani hamna shida kwa sababu wewe upo. Hakuna kitakachoharibika. Kama atafika, nadhani utanijulisha kwenye simu kwamba mgeni wetu ameshafika. Basi mimi nikitoka kazini nitamkuta shemeji yangu, kwa hiyo nadhani hamna shida mke wangu. Na kama sijasahau, mdogo wangu pia kesho anaweza akaingia hapa mjini baada ya kutoka masomoni. Kwa hiyo nadhani nyumba sasa itakuwa na furaha kwa sababu tutakuwa watu wengi, vibe kama lote mke wangu. Sio nataka nyumba ichangamke. Panaenda kuchangamka sasa mke wangu. Hapa atakuwepo mdogo wako, hapa atakuwepo mdogo wangu, nipo mimi, upo wewe mke wangu. Itakuwa raha sana kwa kweli. Kwa nadhani mimi nisichelewe, acha niende kazini. Baadaye, maana najua tukianza hapa kuongea, sitamani nikuache mke wangu. Ila kazi ni ya muhimu pia baadaye. Wow, karibu basi mdogo wangu. Nimefurahi sana kukuona baada ya muda kidogo kwa umepita. Karibu sana mjini. Mama amezidi kuona rafiki yangu. Kijijini kuzuri kweli. Asante dada kipenzi. Na nazidi nawe kupendeza, inaonekana shemeji anakutunza. Hebu tuende nyumbani mwenzio, nimeshachoka kweli, yani kukaa kwenye gari masaa 24. Wewe acha tuende kijijini. Hata tuende tu dadangu. Vipi? Kazi niko acha umeshaimaliza? Maana kama nilivyokupigia simu asubuhi nikakwambia mchana mafaili yanahitajika. Kwa natumaini kazi yangu umeifanya vizuri na imeenda vizuri pia. Ningependa nimalizie kuipitia kidogo ili kuja kufika muda wa mchana niwe nimeshamaliza kuweka saini kila kitu, wakute imekaa vizuri kazi. Au unasemaje? Ni kweli kabisa bosi. Kazi ishakamilika kwa sababu nilipopata tu simu yako ikabidi nije haraka. Nilikuwa nakunywa chai nikasema wewe uchezee mshahara sio kazi. Kwa hapa kazi nishakamilisha, imebaki wewe tu basi bosi wangu, pitie uweke saini ili wawekezaji wakifika wakute kila kitu kiko poa. Kwa nadhani kuhusu hilo bosi ondoa shaka. Hapo naona kupendea mwanangu. Nikikupa kazi unaifanya kwa wakati kabisa. Wewe ni mchapakazi bora sana. Itabidi kuongezea na mshahara kwa sababu unajua kuniferisha kwenye kazi zangu. Endelea kwa hivyo utafika mbali mdogo wangu. Maki kazi zinahitaji umakini. Na vijana wengi wanashindwa kuwa makini kazini, wakiamini kwamba basi wameshapata kazi, kinachobaki ni mshahara. Kumbe sio kweli. Mafanikio yangu ni mafanikio yako pia. Ukifanya vizuri, tunafaidika sote, kampuni inafaidika na wewe pia unafaidika. Kwa hiyo endelea hivyo mdogo wangu. Nakukubali. Odi. Mbona kama nasikia mtu anagonga? Afu dada ametoka, sijui atakuwa nani. Ngoja nikafungue nione. Bila shaka utakuwa ni shemeji. Mimi nilifika mchana nikaambiwa umeenda kazini. Ila pia dada katoka, amesema anaenda sokoni mara moja. Ila akasema hatachelewa. Kwa hiyo karibu sana shemeji. Basi sawa. Mimi nimefurahi sana kujua shemeji yangu, karibu sana pia kwa sababu sisi hapa ni wenyeji, wewe ndo mgeni bwana. Mimi ndo niposho nikupe karibu, ingawa nimekukuta nyumbani. Lakini pia kuhusu dadako usijali, ashanipa taarifa kwamba anaenda sokoni. Kwa sababu nilikuwa njiani nakuja ndo akanipigia simu. Kwa hiyo usijali shemeji yangu, pia jisikia amani, jisikia hapa ndo nyumbani. Karibu sana. Nadhani utapapenda na bila shaka umepapenda pia. Kwa hiyo sisi tuseme karibu sana. Wenyeji wako tupo. Karibu sana shemeji yangu. Pia wewe ni mzuri. Je, kata kusifia. Wewe kupiga namna hiyo. Mbavu sana wewe. Shemeji bwana. Asante, nashukuru.
ila mbona mimi niko kawaida tu, wala sina uzuri wowote. Eti mimi nzuri? Haya bwana shemeji, unaonekana wewe mchangamfu. Nishakaribia. Mazingira dangu kashanionyesha ni mazuri, pia nimepapenda. Kwa nadhani tutaishi vizuri kwa amani, kwa furaha. Maana ndo furaha yangu mimi kuona nyumba imechangamka shemeji yangu. Mzuri, mambo? Salama, shikamoo. Aha, mtoto mzuri jamani. Salamu tena. Mimi mbona mdogo tu, usiniogope bwana. Sema tu hiki kitambi ni mambo ya afya, lakini usijali kuhusu hilo. Unajua ni mara nyingi nakuwa unapita hapa barabarani, kiukweli nishatokea sana kuvutiwa na wewe. Yaani kiufupi nishakupenda toka zamani. Sijui unaweza ukanikubalia, labda ukanipa namba yako ya simu, tukawa tunawasiliana, nikakutafuta, nikakupeleka sehemu, tukakaa tukapata kinywaji kidogo ili tuweze kufahamiana kiundani. Samani lakini samani mzee wangu kama atakuwa na kukwaza, lakini wewe ni kama babangu hivi. Yaani wewe ni sawa na babangu. Alafu isitoshe mimi ni mke wa mtu. Kama ulikuwa na chochote ambacho nakiwaza juu yangu, ondoe mawazo mara moja, kwa sababu mimi nimeolewa. Naipenda ndoa yangu na mpenda mume wangu. Isitoshe mimi nimesomea kwenye dini na mheshimu Mungu. Siwezi kufanya vitu ambavyo viko kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu. Kwa tafadhali, kama ulikuwa umenisimamisha hapa kunilagai na maneno yako ya ajabu, sahau kuhusu hilo. Wala siwezi hata kwa siku moja, wala hata kwa bahati mbaya siwezi. Na sipendi nikuvunjie heshima mzee wangu. Ningependa tu niache niendelee na safari zangu tafadhali. Mume wangu kumbe umesharudi. Samani nilienda sokoni kama nilivyokueleza. Ngao nimechelewa kidogo, sio sana. Vipi lakini umefika salama? Ni kweli mke yangu, nimefika salama, na cha kufurahisha zaidi nimekuta shemeji ameshafika. Amenipokea vizuri na anaonekana ni mkarimu sana shemeji yangu. Kwa hiyo nadhani nyumba itachangamka sasa, kwa sababu nikikuta upo na mkuta shemeji yangu sio mbaya. Kwa hiyo usijali mke wangu, nadhani ungeandaa chakula, kwa sababu baadaye nitakuwa na mazungumzo naye kidogo mke wangu. Kwa sasa hivi niache nipumzike. Sasa tunaongea baadaye kidogo, msaidie dadako kwanza huko kupika. Nadhani baadaye tukishamaliza kula tutakaa tuzungumze kitu ambacho tunahitaji kukueleza. Basi sawa mume wangu. Ngoja niingie jikoni huko tukapike haraka ili baadaye nije nisikilize ambacho unataka kuniambia, kwa sababu najua mume wangu ukija tu kunieleza kitu lazima kiwe kizuri. Uje kuniangusha mume wangu. Kwa hiyo baadaye kidogo mpenzi wangu, sieti si mwanangu yaani siamini kama kesho mwanangu narudi home aise. Unajua ni muda umepita aise. Toka nilivyotoka nyumbani mwezi wa ngapi? Ilikuwa mwezi wa 6 ndo tunakuja chuo. Mpaka sasa hivi mwanangu nishapa miss nyumbani, nishamiss blaza, nishamiss shemeji. Mambo kibao mwanangu pale mtaani. Nadhani afu tukishafika pale mwanangu itabidi tuvunge mambo ya kiuni tuache. Sio tena hapo mambo ya toto hapa Rwanda, toto wazuri kule Bongo kwetu sasa. Napenda hela kinoma mwanangu, lakini sio mbaya kwa sababu pale ndo home. Kubwa tukifika pale ni kuvunga. Tunajifanya watakatifu Jumapili kanisani. Mambo ya chuo tunayaacha huku mwanangu. Tukifika home sasa tukaonyesha wazazi kwamba tunaharibu hela. Yaani huko ni kujifanya tuko busy na masomo. Au unasemaje mwanangu? Itu jela murugo nukwikora bapore mani. Uzabye ingo bazatwongera. Yaba we ahubwo bazatwica. Iyo menyango twakoraga ibintu bidakwiye ku chuo. Lakini sio mbaya mwanangu. Pambana hivyo. Sema tapamisi mwanangu. Ibi bikorwa byinaha. Nzabibuka cyane. Ariko nta kibazo mwanangu, kesho ndo tunaingia kijijini. Unajifanya mtu wa town mwanangu, shine nini kidevu kama Osama. Achoka kutana na mzee wako huko mkali kama ni, labda kama utafikia kwa kakako kaishi kwa kakako moja kwa moja. Hilo kitu cha tunaenda kwa mzee, hizo ndevu anazinyoa. Wewe tulia tu utaona. Oya mwanangu wewe. Yaani mimi nikae kwa mshua. Yaani hapa mimi nakwambia nikifika kule naenda kumcheki mzee na rudi town kwa kaka. Mimi nikuchili tu pale kwa blaza na kwa na cheki vitu vizuri pale nini movie manini.
Kwenda pale kwa blaza uhuru mwingi, lakini ukienda kwa mzee mkoloni yule hujakaa sawa, ameshakubamiza kibao pale. Mzee mkali sijui analeta amri zake za kijeshi huko, hata simuelewagi. Sema nini nikifika tu nyumbani pale kujifanya mpole, kwa sababu blaza mwenye apendagi mambo ya kijinga. Ukileta mambo ya kijinga kinakulamba. Kwa cha msingi hapo ni kwa pole, tukacheki ramani zinakaaje mwanangu. Ila somba tukifika pale tujifanye wajinga. Tukifika huku tunaamsha. Au unasemaje? Afu tunaleta pale mtaani matatu makali pale. Kwa hiyo ukifika tu pale miondoko fulani hivi, Blues Melody. Au unasemaje? Sasa mdogo wangu, nataka tuongee kitu kimoja. Unajua bwana, hapa ni mjini. Kuna mambo mengi. Kuna leo, kuna kesho mdogo wangu. Usije ukanitia aibu. Kuna shemeji yako, kuna mdogo wake na shemeji yako ataingia hapa muda si mrefu, alikuwa anasoma huko Rwanda. Na unajua tena vijana wanapokuwa wamekaa chuo mambo ni mengi. Hivyo basi nakuomba uwe makini mdogo wangu. Usije ukanitia aibu. Ukaleta ujanja usiokuwa na faida. Vijana wakapita na wewe ukarudi nyumbani na kitumbo. Ikaonekana ulifika mjini, mimi nikaanza kukuuza kwa wanaume. Tafadhali, mama unamjua, baba unamjua. Usije ukaleta shida yoyote ile. Kuwa makini, kaa kwa kutulia, utembee, muda ukiisha utarudi nyumbani, lakini ulivyotoka kijijini basi urudi ukiwa salama, kwa sababu sitaki lawama baadaye zije zinikute mdogo wangu. Sijui umenielewa? Na kueleza hivi sio kwa ubaya mdogo wangu. Maana hapa ni mjini, mimi napajua. Nimekutangulia kufika hapa mjini, tafadhali. Yasikia maneno yangu na uyatendee kazi. Sawa mdogo wangu? Mimi nimekuelewa sana dadangu. Nitajitahidi sana na kuahidi. Yaani kila ulichoniambia nitakifanyia kazi. Hakuna mkaka hata mmoja atakuja kuniingilia mimi kirahisi. Hata nipige vesi zake, sio maneno yake ya uongo eti nikamuelewa. Siwezi. Maana mimi mwenyewe ni mtu mzima na akili. Isitoshe mimi dadangu siwezi kukuangusha kiukweli. Yaani kuwa na amani kabisa. Usije ukakarudi ukawaza kwamba mdogo wangu atakuja kuniaibisha, atakuja kufanya vitu vya ovyo hapa mjini. Hapana. Maana mimi najua nimetoka kijijini, nimefuata nini hapa mjini. Nimekuja kusalimia tu, nikimaliza narudi nyumbani kwa amani. Kwa dadangu wewe kuwa na amani kabisa, hata usije ukawaza ukashindwa kumtunza shemeji eti unanifikiria mimi. Hapana. Kuwa na amani dadangu, sieti. Na naamini kabisa kila kitu kitakuwa sawa. Mke wangu, nimekuita hapa kwa sababu kuna wazo nimelipata. Unajua wakati wa kupata kachai hapa tunakuta tunazungumza na vitu vingine ili viweze kuendelea. Kwa sababu hapo ukiangalia tuna mdogo wako hapa. Mdogo wako hapa nikimwangalia tayari ni mtu mzima. Hivyo atakuwa anahitaji mahitaji yake binafsi ambayo inabidi yamsaidie kwenye vitu vidogo ikiwemo nguo zake za ndani na matumizi yake tu mengine ambayo mtoto hakika anahitaji. Sasa nikipiga hesabu pia kusema kwamba sijui ifike sehemu aende kijijini kama inakuwa changamoto. Unaonaje tukifanya mpango tukamtafutia kazi akafanya? Kwa sababu ni mdada mzuri tu, unaweza kumwombea kazi ofisini, akafanya kazi, akapata mshahara wake mzuri, akaendesha maisha yake vizuri, kuliko kumpeleka kijijini mwisho siku akaja kujikuta anaolewa hata kabla ya muda wake, akaolewa hizo ndoa za utotoni. Vitu kama hivyo mke wangu, au wewe ulikuwa unasemaje? Yaani wewe mume wangu wewe, umejua kunifurahisha sana. Yaani unanijali, unajali ndugu zangu. Yaani kiukweli napenda sana. Na Mungu akubariki kwa kweli, uendelee kuwa na moyo huo usikubadilika mume wangu. Maana unajua dunia inabadilisha watu, lakini sijikambadilisha mume wangu. Kama utampatia kazi mdogo wangu, akawa na kazi yake binafsi, akaanza kujisimamia, nadhani mambo mengine yataenda sawa tu. Ule usumbufu wa kila mara dada sijui nini, vitu vitakuwa vimeisha kabisa.
Wapo kikubwa, mimi nakusikiliza wewe mume wangu. Muda wote tu ukisema tayari, mdogo wangu hana neno jamani. Nitamwambia, nitamueleza kila kitu, ataweza kwenda kazini. Kwa hiyo ni jambo jema mimi nimependa. Kwa hiyo kama utapata nafasi zungumza naye kama shemeji yake. Nadhani atakuelewa tu, na mimi mwenyewe nitakuja na malizia. Tunazungumza mambo yote na vizuri na wao. Kwa kuhusu hilo usijali kabisa, mimi nimeipokea kwa mikono miwili. Babu, nadhani tumepiga stori nyingi sana babu. Na hapa ndo kama nilivyokuambia nimetoka zangu chuo naelekea kwa blaza. Lakini kabla sijaenda kule nipite kwanza hapa nikucheki babu yangu, tupige stori kidogo. Nadhani nimeenjoy sana kwa sababu ni siku nyingi zilikuwa zimepita sijaongea na wewe babu yangu. Na mazingira nimeyapenda, ni mazuri. Maana umechagua kidogo kanje ya mji ili mradi tuweke mambo yako sawa na mifugo nini. Sio mbaya babu yangu. Kwa mimi nadhani nikuache ile uendelee na majukumu yako ya kila siku babu yangu. Lakini on time nitakuwa nakuja kukucheki kila nitakapokuwa nikipata muda. Nakuja tunapiga story babu yangu kwa sababu niwe babu yangu bwana, afu nakupenda sana babu yangu. Kwa hiyo najisikia ninapokuwa na wewe. Ni kweli kabisa mjukuu wangu. Na nashukuru sana kwa kweli, nimefurahi umekuja kunitembelea, umeniletea tu zawadi tu mjini. Ila kama unavyojua mimi nishamua maisha yangu ya huku kijijini. Ingawa muda mwingine baba yako ananiambiaga niende kule mjini, lakini hapana. Hata kakako mwenyewe alishaniambia kwamba nikaishi huko mjini. Lakini mimi nishachagua maisha yako huko kijijini. Kwa mimi nikutakia safari njema, ukawasalimie huko. Nikipata nafasi basi nitakuja kuwatembelea. Si unajua tena maisha ya mjini yalivyo magumu. Mimi nishazoea huko kijijini. Kwa hiyo mjukuu wangu nikutakia safari njema. Toka tukiwasiliana kwenye kasimu ambako umeniletea mjukuu wangu. Yaani shemeji bwana. Kwa maana nilikumisi mwenzio. Yaani ukiwaga hapa story ni nyingi, unafurahisha. Nadhani hata uko chuoni wanaenjoy kwa kweli. Si bwana shemeji, tupo karibu tena. Ulivyotuacha ndivyo umetukuta. Ingawa ndio hivyo kakako kaenda kazini, lakini bila shaka baadaye atakuwepo. Kwa hiyo karibu sana shemeji yangu. Hapa ni nyumbani bwana, jisikia amani. Shemeji. Shemeji nilikumisi sana jamani. Mpaka wakati nakuja nikamwambia mshikaji wangu kwamba nikifika nyumbani patakuwa pamepoa sana. Kwa lakini nimefurahi sana baada ya kukuta mko vizuri, mnaendelea vizuri, mnacheka, mna amani. Nimependa sana. Alafu shemeji, kabla sijasahau, vipi mdogo wako? Bado yupo kijijini kweli au ndo alishaolewa? Maana watu wa vijijini wacheleweshagi wale. Hata kidogo tu vichuchu vimesimama kidogo wanaruka naye. Vipi? Yupo kwa jambo? Maana kitambo sana sijamuona. Nilijua tu. Umejizungusha we. Mwisho siku umeangukia humo. Shemeji bwana. Kwanza kitu ambacho hujakijua, mdogo wangu mbona yuko hapa tu. Tena nilikuwa naita hapa sebuleni, sema ametoka ameenda chumbani kwake. Amesema naisikia uchovu, akasema ngoja akalale. Kwa hiyo kamwone tu kule chumbani, maana kaenda kupumzika. Ila chonde tafadhali kuwa makini na shemeji yangu, maana nyewe vijana hamchelewi kuleta mambo yenu ya ajabu. Kamwone yuko chumbani. Wewe shemeji yupo kweli? Ngoja nikamuone kwanza, baadaye shemeji bwana. Sitaki kuchelewa tena. Si umesema yuko chumbani? Naenda kumuona sasa hivi. Nini nani unaingia kwenye chumba changu bila taarifa? Na mbona hujagonga hodi? Ungenikuta niko uchije. Wewe ni wapi wewe, mbona una ustaarabu? Mimi sijapenda bwana. Shemeji, mbona umekuwa mkali hivyo? Au ndo kusema labda umeshanisahau kwa kuwa siku zimekuwa nyingi? Shemeji, yaani leo hii hebu badilika bwana. Mbona nikunjia hivyo lakini shemeji? Sasa si uniambie wewe ni nani? Kwani wewe ni nani? Mimi hata sikuelewi. Mimi Matinga bwana. Shanisahau shemeji bwana. Mdogo wake na mume wa dadako. Na mpaka ashikwa kigugumizi bwana.
Ushanichanganya tayari ujue. Leo kitambo sana nimekuona, alafu leo nakuona alafu unaanza kuniuliza mimi ni nani? Haya bwana. Kusema ukweli nilikumisi sana shemeji yangu. Yaani kuna mahali nilifika masomo yakawa yapandi. Kila nikikumbuka nasema nitaenda lini nyumbani jamani kamuone shemeji yangu. Na kitu sichokijua kiukweli shemeji yangu, leo acha tu nikuweke wazi. Nilitokea kukupenda sana sana. Kiasi kwamba dadako anajua. Kama hajawahi kukwambia basi, lakini kiukweli nakupenda sana. Na ndio maana mpaka ilifika tu hata masomo nikaona kama nachelewa hivi yake. Ilipobaki kama wiki moja tu kwamba tuingie kwenye likizo, nikasema bora naenda kumuona mtu ambaye nampenda. Nimefika tu ndani speed ya kwanza nikabidi nikuulizie wewe mamangu. Unaendeleaje kwanza? Niko vizuri shemeji yangu. Namshukuru Mungu. Ingawa kina mimi kweli nilikumisi kwa sababu siku ni nyingi. Sasa hivi imeenda mwaka mzima, sijui mwaka wa pili sija kuona. Kwa hiyo kule mimi kwa nimeshakumisi shemeji yangu. Vipi lakini huko ulikotoka kwema? Maana naona sasa hivi mishavu imekunona ndevu hizo. Mademu kama wote chuoni. Hapo sasa hivi nakuja na mimi nakupenda. Ni wanaume nyinyi na wajua sana tu. Kwa kudanganya tu hamjambo. Ila wewe wanawake wapi? Mimi nipo tu uko bize na masomo, najisomea ili mradi tu nikimaliza masomo nipate kazi. Lakini pia moja ndoto zangu mimi, kama utanipa nafasi lakini nje nikuoe, tuishi pamoja, tutengeneze familia. Mungu akitujalia tuzae na watoto. Unajua tena maisha yalivyo kwamba unasema kuoa lazima lakini kupata watoto ni majaliwa. Kwa kiukweli shemeji yangu mimi nakupenda sana. Naomba tu nipe nafasi, alafu nikuonyeshe tu ule ukweli wangu kwamba niko serious ninachokwambia au nakutania, lakini kiukweli mimi nakupenda sana. Wewe shemeji, unataka kunitia majaribuni wewe? Ya mambo nayogopa bwana. Sijui kama unataka unichezee, alafu uniache uende kwa wanawake zako huko, alafu uniache tu ndani mwenyewe. Haya, kwa mfano nimekukubalia, kwa bahati mbaya nikapata mimba ukanitelekeza. Hiyo mimba nitailea na nani? Au nitailea kwenye mazingira gani? Nisha mnaogopa bwana. Sijui ukaniweka kwenye matatizo bure alafu ukakaa pembeni. Nikutoe wasiwasi kwamba siwezi kufanya chochote kile ambacho labda ikawa tofauti na tunavyokuwa tumekubaliana mimi na wewe. Na kama unavyosema, hata ikitokea tu ukapata mimba, mimi nipo tayari kuilea. Labda tu nikumbushe, kuna kitu hapo nimekiongea kama labda hujakisikia vizuri. Nimesema hivi, nataka ukinipa nafasi wewe mke wangu, hasa ukipata mimba wewe ndo chanzo cha mimi na wewe kuoana vizuri tu bila shida yoyote. Sasa hata kama wazazi wangekataa, kisha kuona una mimba watakubali nikuoe. Kunipe nafasi nikuoe, basi mambo mengine yaendelee, kwa sababu mwaka kesho tu hapo namaliza chuo. Kwa baada ya kumaliza chuo nitakuwa niko huru na maisha yangu, nitapambana nawe kwa hali yoyote ile. Maisha mengine yatasonga. Nipe nafasi tu mama, alafu nitafanya nini? Natumaini umeshinda salama mke wangu, kwa sababu kutoka hapo mchana tujawasiliana, nilikuwa bize na kazi. Kwa nikasema nikitoka tu kazini sipiti popote pale, ni moja kwa moja mpaka nyumbani. Kuna tumaini hapa nyumbani hakujambo. Pia kwamba hapa tuna ugeni. Naambie mke wangu. Si kwa upande wetu tuko salama, tunamshukuru Mungu. Istoshe mdogo wako alifika mchana, nadhani alikwambia. Ndio maana anasema kwamba kuna ugeni. Kwa mdogo wako yupo, sema alikuwa anaongea na shemeji yake kule chumbani. Si unajua tena wanavyopendana wale. Wakishaonana ndo basi. Kwa hiyo hapa alipofika tu nikamwambia yuko ndani, moja kwa moja huyo. Kafurahi kweli. Yaani mdogo wako ana vituko huyo. Ila moyo makini, msije mkachukua wake kwenye familia moja. Paja kuonekana watu wa maajabu. Sije akampenda mdogo wangu bure. Mimi nawaona tu basi. Mke wangu bwana, unajua
mdogo wangu ni mtu mzima na mdogo wako pia ni mtu mzima. Haya, kwa mfano sasa wakakubaliana, sisi tunafanyaje? Maka unaweza kukubaliana wenyewe kwamba bana sisi tunapendana. Kwa sisi hatuwezi kukataa, labda tunachokisubiri kwamba tuone matokeo ni yapi, lakini waga kuna urafiki tu wa kawaida, wanaelewana tu kwenye kauli, maongezi. Basi sio kwamba eti kila basi wakiongea hivyo ni kumaanisha ni wapenzi. Hapana, sio kweli bwana mke wangu. Usipende sana kuuna hisi vitu kama hivyo bwana. Sawa mke wangu Lakini pia kama kutakuwa na chochote, tutaangalia tunakifanyaje kama familia. Usijali mke wangu, nadhani ni mambo ya kawaida. Nadhani mimi nikapumzike, mtawaona baadaye. Sasa mume wangu bwana, mimi niko nakutania. Maana hata akiamua kupendana ni wao. Hawezi kuwazuia. Wewe mume wangu nenda kapumzike na ndae chakula haraka. Kikiva nitakuja kukuamsha mume wangu. Sawa? Nenda kapumzike baba. Najua umechoka na makazi ya hapa na pale. Baadaye mpenzi wangu, ngoja nipike haraka kisha nitakuja kukuita. Alafu nimekumbuka ukifika chumbani ukaoge kwanza. Sije ukapumzika hujaoga, sawa? Kaoge upumzike, niivishe nije nikuite. Sawa baba? Na kalale. Mke wangu, nadhani muda umeshaenda na tumeongea sana usiku kucha. Sema usiku wa leo ulikuwa mzuri sana, kwa sababu kuna vitu ambavyo nilikuwa natamani tuvizungumze kwa siku nyingi, lakini leo naona tumeviweka sawa. Kwa mimi nadhani ni muda wa kwenda kazini. Tutawasiliana baadaye, na nadhani shemeji akiamka umwambie ajiandae. Sio tena nilivyoongea naye usiku nini, unajua kilichoendelea. Kwa hiyo nadhani muda mchana hivi nitarudi hapa nyumbani kwa ajili ya kwenda kuangalia mazingira ya kazi yake, na vitu vingine vitafuata. Kwa hiyo nadhani kwa sasa niwakimbie kwanza. Sasa mume wangu, mimi nimekuelewa. Ngoja mimi na mimi niandae chakula. Nadhani baadaye utakapokuwa umerudi utakuta kimeiva. Tutakula ndo muende kuangalia mazingira ya kazi. Au na mimi nitawasindikiza mume wangu nikaangalia hapo kazini kwa mdogo wangu. Sasa nikishinda tu hapa nyumbani na kuwa naboeka, najikuta sasa tu basi. Sasa hivi kuna shemeji, kuna mdogo wangu, panachangamka kidogo. Ila ningependa mkitaka kwenda kuangalia mazingira ya kazi ya mdogo wangu, sasa mimi nende nikapaone. Au ni vibaya mume wangu? Usijali. Wewe ndo mke wangu bwana. Alafu isitoshe siwezi kwenda kuangalia mazingira ya kazi bila wewe kuwepo. Naanzaje kwa mfano? Lazima niongozane na mke wangu tuende tukapangalie, na ni pazuri, nadhani utapapenda. Yaani utapapenda sana. Lakini pia kuna mazingira nilitaka nikupeleke. Nadhani tukishatoka dukani kwa mdogo wako nitakupeleka pia. Kuonyesha kuna eneo kubwa sana nimenunua kwa ajili ya uwekezaji. Nadhani utapapenda, ni pazuri sana kiukweli. Kwa nadhani mida tukitoka huko nitakupeleka ili uweze kupaona, upangalie, na pia tujadili ni kitu gani tukawekeza pale. Kwa sababu ni eneo zuri sana, alafu kubwa, liko eneo la usalama zaidi. Kwa hiyo nadhani haina shida. Mke wangu jiandae, tuandae chakula. Nadhani na mdogo wangu atakuwepo bila shaka. Kama atakuwa yupo tutaongozana naye, kama atakuwa hayupo basi kwa sababu wale na vijana wana mambo mengi, lakini mida. Najua mimi na wewe maneno yakianza hapa yaishi. Ngoja niende haraka nikafanye kazi, baadaye nitakucheki. Mimi nadhani ni bora tu ungeniambia tulichonitia nikaondoka, kwa sababu mimi muda wangu ni mchache. Alafu isitoshe naye nafasi nimekupa tu kukusikiliza. Lakini nachotaka kuniambia mimi haraka niende zangu nyumbani, kwa sababu dada yangu namjua. Sijakuta sipo akasema nimeshaanza tabia mbaya. Kwa hiyo tafadhali niambie tu haraka mimi niende zangu. Sina muda wa kupoteza kabisa. Maka toka juzi unanisumbua kwenye simu. Ina maana mimi kuniomba namba yangu ya simu kakupatia ndio kosa langu hilo? Au ningekunyima labda ili ulizike, kwa sababu naona mimi kukupa namba yangu ya simu ndio kimekuwa kikwazo.
Kwa tafadhali sema haraka mimi niende na kazi zangu nyingi tu za kufanya. Isitoshe shemeji yangu amesema mchana atarudi nyumbani. Kwa asije akarudi akakuta mimi sipo. Nikajikuta nimejiharibia bure. Wewe sema tu haraka mimi nakusikiliza. Hakuna haja ya kuwa na haraka wala hakuna haja ya kuwa na hasira, kwa sababu sijakuita hapa kwa ubaya. Unaona, mimi ni mwanaume, lazima nikiona kitu lazima nikiweke wazi, kwa sababu toka nilivyokuona kiukweli nilitokea kukupenda sana. Nisikudanganye wala nisizunguke sana. Unajua ile siku nakuja kumuona Matinga pale afu tukakutana, nilitokea kukupenda sana na nikaona siwezi kulificha hili swala. Ni lazima nilifikishe kwako. Kwa kama kosa langu mimi nikukwambia ukweli kwamba nakupenda, nisamee, lakini kiukweli mimi nakupenda sana. Isitoshe pale upo kwa shemeji yako. Mimi ukisha nikubalia naweza nikakutoa pale nikakupeleka kwangu tukaishi vizuri tu. Ujue sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Inabidi uwe na maisha yako. Nikimaanisha kwamba uwe na mume na ndoa yako, ikiwezekana basi hata umpate watoto. Na nikitazama naona kabisa mume wako ndo mimi kabisa. Ujue mimi nakupenda sana. Tafadhali nipe nafasi afu ni nini nitafanya kwenye maisha yako. Niko serious, nakupenda sana. Kwa hiyo sitaki nikuchezee wala sikombi mapenzi ya kimda. Hapana, nataka uwe mkangu wa ndoa. Tafadhali nipe hiyo nafasi. Siwezi kukuchezea nikakuacha. Naomba uniamini. Oho, kumbe ulivyokuja kumuona Matinga ndo kanipenda. Basi sio mbaya. Mimi labda nilikuwa nakushauri kitu kimoja tu. Nenda ukaongea na Matinga. Umueleze ukweli kwamba unanipenda. Alafu kila atakacho kujibu basi itakuwa ni jibu langu. Kama akisema ndio, na mimi kwangu itakuwa ni ndio. Kama akisema hapana, bila shaka umeshaelewa. Kwa hiyo nadhani ungeongea na Matinga rafiki yako akuweke wazi kwa kila kitu, kwa sababu nadhani umesema vizuri kwamba ulinipenda wakati umekuja kumuona Matinga. Kwa mimi upande wangu haina shida kabisa. Wewe nenda tu kaongea na Matinga, kila atakachokuambia basi na mimi nitapokea, kwa sababu mimi siwezi kumpinga. Alafu isitoshe unajua tena mimi pale naishi kwao. Kwa hiyo haina shida. Mimi nimekuelewa. Nadhani uniache niende. Siku nyingine tukipata nafasi tutazungumza. Ila hakikisha kabla hujaniita umeshaongea na Matinga kwanza. Sawa Kwani kuna haja gani mimi ya kuongea na Matinga wakati wewe mwenyewe upo? Tafadhali, kama ni ndio wewe niambie tu ndio, kama ni hapana niambie hapana. Maana mimi sioni kama kuna haja ya kuzunguka kwenda kule kurudi huku. Kwa mimi nadhani wewe mwenyewe tujibu unalo jamani. Kama unanipenda au kama unipendi, majibu unayo. Mbona yako wazi? Kwani mimi nianze kuzunguka kwenda kule kurudi huku? Tafadhali mama. Wewe niambie tu kile ambacho unahisi kwamba labda ni jibu langu sahihi. Lakini kuniambia kwamba niende kwa Matinga nikamueleze kwamba mimi nakupenda, alafu sijui ni nini, naona kama utakuwa ni mzunguko mrefu mama. Hebu jaribu kufikia basi nawe kama ungekuwa ni alafu mimi ndo nakupa mtihani, ungeweza kweli? Yaani uende kwa mwanamke mwenzio alafu anze kumwambia kwamba mimi unanipenda, au unafikiri mimi atanipa majibu gani? Tafadhali mimi nakuombe tu, niko chini ya miguu yako. Wewe mwenyewe tu binafsi niambie kwamba bana jibu ni 1 2. Mbona mimi nimuelewa tu na kuelewa mama. Hata kuna haja kunipeleka huko mbali kote, tafadhali na kuomba. Jamani. Mbona mimi nimetumia Kiswahili cha kawaida? Nimekwambia kaongea na Matinga. Kila atakacho kujibu mimi ataniletea majibu, au mwenyewe atakuja uniambia bana amenijibu hivi. Mbona Kiswahili cha kawaida jamani? Basi mimi naomba niende, kwa sababu nilichokujibu umeshakisikia. Nenda kaongea na Matinga, baada ya kuongea na Matinga niletee majibu. Mbona kazi ni nyepesi jamani? Au ni wapi ambapo hujanielewa? Vitu mbona viko simple tu. Mimi nadhani hamna shida. Majibu utakayopata utayaleta. Naomba mimi niende jamani. Ndio umeshaniacha huo. Hivi unajua wewe mwanangu kwamba jau sana mwanangu.
yako kwenye washikaji ambao wamezingua mwanangu unazingua sisi. Hebu fikiria mwanangu. Yaani wewe na sijui nikwambieje mwanangu. Yaani unakuja nyumbani pale tunapiga story, kumbe unampigia tu jicho shemeji yangu, si ndio? Yaani kwa nakuchukulia mtu fulani hivi. Alafu hujui tu kinachoendelea. Kwa taarifa sasa ndio kitu ambacho ulikuwa ukijua. Mimi mwanamke nampenda sana. Yaani nampenda kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo kaa kwa kutulia. Mimi nimeamua tu nikwambie kishikaji tu. Nimekuita sehemu hii imetulia, haina mambo mengi. Kaa mbali na yule mwanamke. Utakuja kuonana wabaya. Tutakosana kabisa. Kwenye mapenzi yangu sitaki masiala. Kwa hiyo sitahitaji ili jirudie tena kwa siku nyingine. Tafadhali. Tuendeze urafiki lakini tuwe na mipaka pia. Asante sana, dhani umenisikia. Kwani shida yako ni nini hasa mwanangu? Kwa sababu naona umeniwakia yani. Yaani unasema sijui shemeji yako, sijui. Maana pale kuna mke wa kakako, kuna mdogo wake na mke wa kakako. Sasa sijajua unasemea shemeji gani. Kwa sababu hapo unaposemea swala la shemeji, pale nyumbani kuna mashemeji zako wawili. Sasa hebu wewe niambie, unamsemea shemeji yako yupi? Mkubwa au mdogo? Kwa sababu naona unanifokea kweli kweli mwanangu. Afu sijui nini unamaanisha. Hebu liweke sawa hili swala ili niweze kukuelewa vizuri. Kwani wewe uliyemtongoza sasa ni yupi? Kwa sababu unajifanya kama uelewi chochote. Kati ya wale mashemeji zangu wawili, uliyemtongoza ndo ubavu wangu mimi, ndo furaha yangu mimi, ndo kila kitu. Nampenda sana. Usione ile miluko tulikuwa nayo chuoni, tunafanya hivi, tunafanya vile, lakini ujue kwamba kuna mtu alikuwa anampenda sana. Ambaye ndo yule. Nampenda sana mpenzi wangu. Nadhani sitaki kulisemea hili swala sana. Na isitoshe sitaki mimi na tukosane kwa vitu vidogo. Kwa tafadhali kaa mbali naye. Kama unakumbuka, nasikia alikwambia kwamba uje uniulize mimi, nikikubali uwe naye sawa. Alikuwa anamaanisha kwamba siwezi kukuruhusu uwe naye kwa sababu mimi pekee ndo naruhusiwa kuwa naye. Kwa nadhani hilo limeeleweka na mambo mengine yaendelee. Wewe ni rafiki yangu bwana. Haina haja kugombana kisa wanawake. Unaelewa hilo? Unajua sisi ni wanaume. Kwa hiyo kuwekana wazi ni swala jema sana na nimelipenda hilo kwa sababu hujataka kona. Na nikwambie kitu kimoja mwanangu. Mimi na wewe ni marafiki. Kwanza tuko wadogo mpaka tunaenda chuo, tunamaliza, tunarudi hapa nyumbani. Na tunaendelea kuheshimiana pia. Kwa hiyo kama nilikukwaza uenda kumtongoza yule, nisamehe sana. Sikujua kama ni mpenzi wako na sikujua kama una mahusiano. Mimi nilichukua ni shemeji yako tu wa kawaida. Kumbe ni mpenzi wako. Mshamua wenyewe kwa na mahusiano. Basi naomba ili liishie hapa, kwa hiyo aliweze likajirudia mwanangu. Unajua mimi na wewe tumetoka mbali sana. Au sio mwanangu? Sijui kaniwekea kinyongo chochote kile kwenye moyo wako. Kuanzia leo nimeshaweka mipaka. Sitarudia tena. I'm sorry. Kiukweli niseme asante sana kwa sababu hiki ambacho kimefanyika leo nimekipenda sana. Unajua nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mrembo mzuri sana. Yaani wakiita wale wanawake 5 bora hapa Tanzania, basi unaweza kuchukua namba 1. Hakuna mwanamke anakufikia kwa uzuri, kwa tabia, hata kwa utamu pia. Nimeenjoy kiukweli, nisikudanganye. Na nikuahidi tu kitu kimoja. Nitakupenda. Nitakulinda. Nitafanya chochote kile ambacho mwanaume anapaswa kukifanya kwa mpenzi wake ili mado siwe mbali na mimi. Nakupenda sana. Labda nikuulize kitu kimoja. Unajua ni kwani nimefanya haya yote? Nahisi ni upendo. Ama kuna lingine mpenzi wangu? Ni ukweli ni upendo. Na nimefanya kwa kuwa nakupenda sana. Ukumbuke ni wanaume wengi wananihitaji, lakini mimi nawakatalia. Nimefanya hivi kwa sababu mimi nakupenda sana, sitaki nikupoteze. Tafadhali usije ukaniacha mwenzio, nakupenda. Kwa maana nakubali kufanya kila kitu kwa ajili yako. Mimi sitaki nije nisikie baadaye una wanawake huko. Kwa sababu najua kile huko chuoni ni mambo mengi mnayapitia nyoa wavulana. Kwa sababu wewe ni mzuri. Lakini pia mimi nashukuru kwa sababu
ni kitu ambacho sijai kufanya na mtu yoyote tofauti na wewe. Kwa tafadhali nitunzie heshima yangu. Pia sitaki dada ajue, maana atajisikia vibaya na anaweza akaona kama nimemdhalilisha. Kwa naomba ibaki kwa siri yangu mimi na wewe tafadhali. Nakupenda sana. Usije ukaniacha. Usije ukamwambia dada. Usije ukafanya chochote kile cha kufanya mimi niumie tafadhali. Naomba uniahidi. Labda nikutoe wasiwasi kwamba sina mpango wa kukuumiza. Sio kwenye live hivi, hata kwenye ndoto sina. Na nikilala nikaota kwamba nimekuumiza, basi itabidi nikiamka nijipe adhabu mimi mwenyewe, kwa sababu nakupenda sana. Nakupenda kuliko chochote kile. Yaani ukimtoa Mungu wangu na mamangu mzazi, unayefuata ni wewe kwenye moyo wangu. Tafadhali, kama labda una wasiwasi juu yangu, ondoa. Hebu weke moyo wako kuwa na amani. Yaani upe utulivu, ule nyama unyamaze. Kwa sababu nakupenda sana. Yaani nikwambie tu, sijai kumpenda mwanamke kama nilivyokupenda wewe. Ukiachana kuwa shemeji yangu wewe ni mke wangu kwa sasa. Na nikimaliza tu hivi moja kwa moja natangaza ndoa.